Ladies and gentlemen, najua mtashangaa leo niko wapi, but today I'm here. Random thoughts hapa na pale, tuko nyumbani tu. Angalia wengine nimeamusha saa hii. Thank you. Manze wengine ndio wametoka kanisa, mimi leo tu nilikuwa tu mtaa. Nachukua kumka leo manze, where is a special day? Before we get there, acha tujiintroduce. Tumesema nini? Acha tujiintroduce. Once again, I go by the name the original Fit K. I'm ukipenda Eugene, I'm a Luvai, and you takubamba tu yana naye. And then we have my beautiful guests from Marafiki, ama watu wangu wa power. Busemeni, you introduce. My name, Sharon Odhiambo. Yeah, I'm a friend to everyone. To these guys, these two cute guys. Unapita cute. Leo tulali na gamut. Leo ni loafers. Okay, my name is Roger Miller. Roger Miller. Watu wa mtaa wananijua kama Alex. Aleki. Sasa. Watu wa majuu wananijua kama Roger Miller. Roger. Unasema umepanda ndege. Hiyo ni jina kali. Nimepanda ndege. Na hiyo unique sana mzee. So the common thing about us before you proceed, I inherited that name. It was my father's name, na deemed that see tulikuwa tunafanana sana. Ukasema hii Roger. Si ati mimi nilisema wahenga. Wanasema kijana lazima batizwe jina. So ukiona tabia nyingine mzuri mahali ujue ni mzae. Ni mzae. Mbaya. Mbaya tuseme ya nani? Mbaya kidogo ya. Oh mzae. Ni mzae. Msisiwe tu kile kitu mzuri ni mzae. Pia kali kwa anachoma ni kwa anachoma. So hiyo jina ilitoka kwa mzae. Watu wa community wakaanza kuniita Roger Miller, Roger Miller. So I replaced my father. Ah, nice. Good. So common thing about us, we go to the same gym. Sina sema gym. So most of our topics that come involved hapo gym area, outside, mental health ya wanamume, wanawake. And the society in general. So today being a special day, just on Sunday, we are recording this podcast on Sunday. Now it's Father's Day, manzi. Wababa wana celebrate for the final. Tumefikiwa. Wababa. Tumeumia. Oh, Women's Day. Oh, for Mother's Day. Leo Mungu akasema girlfriend, hebu imagine. Mother boy boy tena amestaulika. Na baadaye kuna sherehe kweli imewekwa mahali ya Father's Day. Ati Mother's Day tunaonanga mara imeorganizwa mara women rep ako wapi? Sijui nini. Kuna ya Father's Day leo kweli. Unaona wapi? Nyi mademu mnajipenda sana manzi. Nyi mademu mnajipenda sana. But all mnapenda nitapendwa. The issue is hata unapata hii leo ni Father's Day, but utapata mademu wana celebrity stuff. Yeah. Bado demu andaka buy you sijui nini. Hii ni shida yangu gani? Wacha hata hivyo. As we speak kuna mwingine amenitext. Mimi nimpeleke Suimo. Kwende huko. Nene nimlipie Suimo. Mimi and the father, I'm supposed to be treated. Yeah, first of all, before twende to dive in to celebrate Father's. Father ni nani? Who is a father? Una love father kama ni mtu anakaa aje. Tuanze na wewe hapa. A father. My dad is a huge difference between a father and a dad. Oh. Yes. I didn't know that. Okay. Yeah, it takes a great guy, a great man to be called a dad. You can father any. I can call your father, but it takes a great and good guy to be called a dad. A dad or a father? A dad. So unajaribu kusema tunafaa ku celebrate pia Dad's Day. Tuko na single day ya dad. Special day ya dad. Juu ni kama hizi vitu. These are two different things. Father. Okay, father for you na unaelewa aje bro. Father? Okay, according to me, father is that guy who brought me up. Kanifunza vitu mbili tatu mazuri. Mabaya naye nilisoma kwa dunia. Lakini sinanga mabaya. Nasema mabaya yeye. Sinanga mabaya. Mabaya. Kila hawezi sema wewe ni binadamu. Wewe uko sana mabaya. Lakini venye tu umesema mimi ni binadamu, siwezi kubali niko na mabaya. Anyway, lazima tu jieke juu. So, my father is a special person to me. Yeah.
For you ni mtu amekulea, amekukuza, amekunini. Apart from mtu amenilea, anybody mwenye nasema ako over me na kuna venye wanaweza kusaidia. I'm talking of a male person. Kuna tu venye anaweza kusaidia nini, mawaidha and every stuff. That's a father. That's a father. Yeah. That's and true. A dad. You know you can okay for me either at some point me I feel like mimi kitambo tulikonga na dad kweli ama just father baba so hii dad tunafa kujue kutokea wapi mimi ni shengu ndugu ya vijana tu dad eh wanajaribu kuipaka mafuta dad but all in all we have a father not for me a father for me for me I understand a father is someone who's up to the task of nurturing someone. Like that, nimse ako capable of ku make sure kama ni mtu hii anaenda shule, anakula, the responsibilities of just taking care of just somebody. Imati kama ni mtoto wake ama ni mtoto wenyewe. So long as your male species somewhere there. And yeah, you can do that, taking that the responsibility and filling the shoes. Because unapata, okay, kuna also another thing I can add, father figure. Father figure also, you know, father figure si lazima kuwe a male person. Or rather, even a male person. You know, father figure metusumbua sana. Unapata hata mkoro, mama ako anaweza kuwa father figure. Anaplay a role because there's no man in the picture. In the picture, so you have to step up and make sure mtoi amigo vila nafaa grow kiringana ameenda shule amefanya nini because those are the things fathers wanafaa kwa ana take place on a parent and stuff but those are we can call from father figures but in general is a male person who alikuzaa anauleta hii dunia na ana take responsibilities because you know nasikia kuna dead fathers deadbeat fathers or dads. Most ones among the dead is dads. They just and so jogging. What for you did the bits do? Whoa, do I really have that in back? Oh my god. I think deadbeat fathers. Hit and run. Yeah. I feel so sorry for those people said there who have like a deadbeat father. For me, I don't have that experience. I don't so I won't say much, but I've had friends like wamekuwa kwa hiyo situation, and it's not a good story for me. I don't think it's a good thing. It's not good for a man to do that and then runs away. So I don't know how you expect this woman to do this by herself, raise the kids, be the father, be the mother, you know. Okay, what do you think? According to me, I think it's so sad, because being raised without a father, then to the mother, who raised two mtoi, all stuff without the father. But at some point, I don't blame the father, the deadbeats themselves. Why? These guys, ujui pia kenya lipitia, kenya lifanya hakuwa deadbeat. What? At some point, lazima pia tuwaelewe. Kuna wenye wako na story, genuinely, yenye ukise uluneza katu chinu semenyewe. This guy, alinini. Kuna wenye hadi wananyimwa wa watoto. Kuna ile tu yenye mtu anaenda, anasema huyu mtoi juu mliko sana na yeye. Anakuambia huyu mtoi hautaiona. Na wanakuanga na hao watu kama hao wanakuanga na kerere ya kukimbia kotini. Mara I'm the mother, I'm supposed to be with this kid. Afika 18 years, so manze anaenda ana plow in something inside the kid's heart. Mtoi ana grow tu akijua ule ni shetani. But what is the reason? What is the reason, Alex? For somebody, this mother hapa nje atakuja kutangaza, ah manze mimi nilikuwa na deadbeat nini, this guy is not taking care of. Na huyu jamaa nimewahi witness a situation, this is a true story, whereby there was a father. We were in my aunt's shop. It was an evening, so jamaa akakuja kuona mtoi wake. Na juu bibi yake walikuwa wamekosana some stuff. Jamaa alibeba maini, amenunua maini, akaletea mama leo mtoi aende apikiwe maini akikuja kuona mtoi.
Do you know the venye jamaa alifika tu hapo hivyo, mama alilipuka akasema I don't want to see you blah blah blah. Maini limwagwa chini hivi, jamaa mpaka anataka kutoa nguo. What? Mbele ya watu. Ilibidi anti yangu aende atulize awambie, "Eh manze mnachoma hata kama mmekosana mfai kufanya hivi." Na ilikuwa mchana, the guy was not even drunk. So kitu kama hiyo hata wewe unaweza rudi kuona. The reason ni ya kukosana, wewe hujui venye walikosana, lakini jamaa amekuja roho safi because of the kid, anataka kuonyesha mtoto wake some love. Amebebana na vitu zikamwagwa chini yote. So hiyo mnaweza sema aje story. So okay, there are scenarios. There are scenarios where deadbeat ina happen juu madam alisemaje, stay kona mbele ya watoto wangu na make a court orders and restrictions blah blah blah, asionekane mbele ya watoto wangu, and the moment you step wajua hiyo ndio unashikwa. There's other people who are like, hii si mimba yangu. Na nakaa kabisa nasema, hii mtaniona, they run away after, wanasema responsibility hawezi take care because they feel that the kids not there. But when the time grows, naona hii ni mapoya nani kabisa, hii ni macho ya nani kabisa, but they still, well, they stood with that, whatever they had, napata. But me, I don't find a reason as to why you should just go and be a deadbeat father. For me, it is not good. There are those people who don't have anything. Mm-hmm. They are not rich. They are not even in the middle class rich. But they are there for their kids. So now, Aisha, you don't have to. This thing, we did it, the two of us. To lipata umto iwa wili. This could be finger ni kapata umto iwa. So why are you running? Why are you going and coming back at it? Me, I love me some good apology. If you've done something wrong, come in apologies. Tell me sorry. Oh, blah, blah, blah. Same apology you feel. Women, tunapenda kusikiza words. But do you create room for the apology? Do you? But if you don't, me, you say, guy, gosh. Unawenye, uneza kuja ku apologize na kupiga na masufuri. But at least tume try. At least tume kujuka apologize. You need to show an interest that no reason of being a deadbeat father. You just go wherever you are, but support your kids. So, umesema deadbeat fathers. I'll just celebrate you leo. No. How will you celebrate someone who is not it's not in the picture. Part of the kid. So, what the hell do you mean? Okay, there some kids when their fathers are deadbeat, so unataka kusema leo wame celebrate aje ama wamelenga. Maybe leo they will celebrate their fathers and their mothers. I don't know if you forget me. Like they be like, but I've seen some people posting their grandfathers. So yeah, even their grandfather. I was like, grandfather, you're not talking about your father. That's why I was saying there's a difference between a father and a dad. A dad is dedicated to this. You sure? Me, I think father. Okay. You can father figure. You can be a father. You can be a father to someone. You can be a father to many. But it takes. God is our father, our dad. You know, I don't know. I just want to complicate. I think father is one who gets the bigger chunk of responsibilities in terms of to take care of our kid. A dad is just a title because the piano member. You can get like. For example, the Deum is my father, our father who was in heaven. He's our father because he takes care of us. Yeah, sure. He gives us shelter, food, and whatever. But someone is called just a dad by the virtue of producing the kid and kapiana mtoto na anakachia hapo. Yeah. I think a father is the one who is responsible. Okay. Exactly. As in, nimeleta mtoto wako hii dunia and he needs to be taken care of, and I'm the father, I'll step in. So today you are celebrating the father, not the dad. Not the dad. I'm in the same bracket. No. The fathers. So, inamaanisha, kwa kalenda yetu, tunafaa kuadd dad's day. That's not how to say, just to anyone. Ama hiyo ndio reason yenye inafanya wanawake, hatujaekewa sherehe, hatujaitwa huru pa, tuende tukamilele vitu. Utaitwa hiyo ndio unakataa watoto huku. Utaitwa hiyo ndio deadbeat, unasema ati. So, for those. But not all men are deadbeat. Yeah. But, I can concur with you the reason why other men are deadbeat. It's because hiyo chance ya kupewa ya mtoto kuchunga ulinyimwa. Exactly. Like, exactly. Kuna unajua mademo wako na madrama huku nje. Like jua likuchukia, so anakreatio hate pia kwa mtu huyu.
and I'll feed some information about you. So any, whenever you want to just, there are so many fathers outside here who would like to be part of their kids, but he block like here. Na kuna wale, okay, uli at some point uliruka ball, but ukakuja ukapata, ay, kumbe ball ni yangu kabisa. So unakurudi kwa life ya mtu hii. After? Amezaliwa ama before? So na realize, we are human beings, we make mistakes. Na remember, kuna wengine pia. Do these fathers know what women go through during hii part ya pregnancy? And then after hapo, unaona mapua inakufanana. And okay. Then you're just showing up like, yes, yeah, well, he's my son. Nowadays, unapata, maybe mtoto wako class 4. Mm-hmm. Ame akona mimba. Mm. Na hii mimba amepewa na fellow student. Mm. So unakuja kupata huyu student haizi provide. Mm-hmm. Na mtoi hii pia kuna venye huwa anafichanga. Nimeona scenario whereby mtoi hii alikataa kabisa, ameambiwa nitafanywa nini. Alikataa kabisa kusema the father. Then inafika mahali huyu jamaa akirealize manzee, I'm still a kid na nataka kuitwa eti baba. Mm. Unapata huu jamaa pia mitini. So atambui udem tena. So kuna hao watu. So mtu hii atareziwa aje, who will be the father, bla bla bla. Hiyo ni sina, hiyo ni. So, that's is that a deadbeat? No, no. Na uwezi compare nini ya watoto na watu wakubwa. Mm-hmm. Uwezi compare. Hakuna mtu atajua ni mtoto ama ni wawogu. Ni kuwa wa gani tunaongelelea, high school, university, high school, nini. But nowadays unapata high school, akaona mimba. Alipewa na mtu wa primary, amepewa na mtu wa nduthi. Sasa mtu wa nduthi akona akili. Huyo ni mtu mkubwa. Talking about kids, I thought it was a fellow student. A fellow student. Okay, kuna scenario ya fellow student. Student like high, wa high school ama high school au bado ni watoto au tuwezi compare. But au sasa mtoto ame produce mtoto. So mtoto wazazi, huyu mtoto wa mtoto anafaa kuita nani baba? Wazazi wa both sides ndio watakaa na hizo. So baba ya huyu mkijana atakuwa baba ya huyu mtoto mwenye anakuja na mama ya huyu. Hivyo kuna venye tu wana have ku. They need to because huyu mtu hiwezi. Huyu mtu anasoma vitabu, si ana kazi ana nini. But to find pia na this family will like no our kid cannot cannot do that. Wataanza kuleta quarrels because hawa ni watoto. Ah, talking about the kids, no. Deadbeat up. Ah. Maybe wazazi waingililie. Waseme huyu kijana wetu hawezi fanya hivyo. Tukisema deadbeat ni mtu who take care of the responsibility and let kwa dunia. And those people for those who are in those scenarios because of the mother putting restriction, we are sorry about that. Mm-hmm. I hope next. But these things, mtu aki grow, aki grow akiwa mkubwa, maybe 2018 years, ana get kuelewa mbona dada kwa na kujanga. Mta, unamweleza, eh, mama wako alifanya hivi na hivi, that's why you are not seeing me in the picture, but I really, really tried. But that be the reason why they're dead, because they were never given a chance. Ah, maybe kuna mwenye kujela. Na kuna ule alisema, ah, huyo siwezi, huyo si mtoto wangu. Na akakomana hivyo, huyo si mtoto wangu, and they never show up. Up to this. Na kuna mwenye kujela. Unapatana kuja sako, mtu yako 20 ndio mzee na jamaa anatokelezea. You know, you, ama ume make it, umekuwa millionaire sana ndio mjamaa. You know, you're my son, I'm like, them, ulikuwa wapi? The same scenario inafanyika to the fathers. I have a cousin mwenye alisomeshwa na mamake alikuja na yeye. So the father akamsomesha, akamaliza shule form 4. So ikafika mali sasa this guy anapata job. Then all of a sudden this guy siku moja akalipuka tu akasema yeye anarudi kwao na alienda akarudi kwao. So unapata some point mothers pia jamaa alibaki tu akilia, the father mwenye alikuwa anamsomesha amemfanyia like everything. Mm-hmm. Alafu inafika mali sasa ame succeed na alirudi kwao, up to now ako kwao. So at some point me feel pia our mothers pia wana nini, kama alijua tu vizuri mto hii si wa ujama, mbona alikuwa anamsomesha na namwambia babake yako the other side, wa babake yako anamprovidea. So at some point, you know, okay, since they blame mama, because at the end of the day mama ataka, at the end of the day your mothers will always want the best for their kids. Yes. So they will protect you from maybe things that will make you not focus in life. For example, when you are, ni kama scenario, like najua, hii time point ya fika kwa mbio mtu hii, babaki menye umu enye tunishinaisi babaki. Na get,
But it will reach a time when you are mature and you realize I'm finding I'm say and you start have that those having those questions. So in Africa, your time is fika, then you're mature enough who handle stuff who can be by this or the father figure. That's those are called father figures who nilipata when your dad blah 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 went and da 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 da. So it sometimes our mothers they normally play safe. Our own benefit mostly, but kuna wale pia wana playing on their own interests, not neglecting the fact mi nafani jua right yangu, like unafika kwa 25 years bado hujajua mzae real father until someone approaches you that looks the same like you, mapua yako, mdomo yako, kichwa yako, mbe aki mi ni huni baba yangu, wewe akatu baba yangu tu. So there are those who do it on their own interest, yeah. But there are those who also do it for your own for the sake of the kid. So yeah, that's a scenario also. It happens, and for the mothers, women is watu hii alone. Pia tunawapongeza kwa sababu wamefanya kazi poa. So pia we celebrate them. Yeah, so the father figure, the father and the mother is the same person. You know, ukipata msemerezi na mtu kama huyo na ajua na aja change the ways, like you know kuna ule memories na mom na akapotoka manjia akafanya vitu zingine, but unapata mtu memories na mamake memfanya amekuwa lawyer engineer without a dad around, then now watu wengine wanafuata watu wapigie kongole, like they have done a great job raising such people around. But for the dead bits band maze, that's how we talk celebrate nini for hata wafai kutajua. Hata celebrate nini. But with those with the reason kutako na mjoko na kazi ya mazee, I know one day your kid will come and know the truth. Na atakuwa like, hey dad, maybe I understand your point. Because I know even when they are, tukiwa dogo, watu wanakonga like, ati wa, can you tell me what tukiwa mtu huyu, ino taamini. Like, this is my mother, how he told me you're a bad person, you neglected us. So that information don't kuna feed you. But for me, what I know is, for those mothers out there, you having a conflict with your husband or anyone you're dating, you had a kid with, it is not wise to put that in a kid's mind or heart. Just let the kid grow. Let the kid be a kid. Actually, at a grow, afike a certain age whereby ye mwenye ndiye atadecide ajue, mimi ni mamangu nimekuanga tu nikiona. Pole pole the kid akisha grow ataanza kukuuliza maswali. Now is when you start to talk. But kwanza kumwambia akiwa 6 years old, 7, what the hell are you doing? Unafanya huyo mtoto anakuwa na hatred maisha yake tu for no reason. So you just have to wait afike a certain age ndio umwambie. Enye sasa hivi ndio kulienda. The reason is why you don't see a dad your father around, a man or because wanawake za zingine tunawaga chizi. Unaanza tu kuleta tu a random man. Unaambia mtu huyu ndo baba yako. Kesho umeleta kamao, huyu ndo baba yako. Unaharibu akili ya mtoto bure. So just let the kid be a kid. Just let the kid grow. If you want to do your sherati and then inje, umilete kwa nyumba kwa kutafanya mtu huyu leo anajua. Nani ndio baba? Ule ndio baba, it is not good. So unafanya, by the time babake anakam kwa picture, kwa zile za, ay, miata siyamini. Nice. Yeah, so it is not wise as women. So, as we celebrate these fathers, one thing that we can say we are celebrating them for ni kitu gani, na wazee wamefanya nini kwa maisha yenye tunasema yeye they deserve this day and they we are celebrating them for this day. For me I can say the hard work they've been putting and placing in the daily routine, like ungepata kumenyesha lakini mzae angeenda tu job apige tu shughuli and arudi angangane kenye atapata kuja nayo, and those are the things amefanya tume stand out. Family na kuendelea huko nyumbani kujenga kama tunajenga. Yeah, I think hard working hapo wazee wametufanyisha nyee, this the way truth, and also showing how being a man is to provide and being responsible. I guess that I've seen that in our fathers. Maybe kuna jambo. No, for me, like yesterday, I was talking to a friend of mine. So he like told me, as women, we think more of ourselves. Let's say maybe you
in a marriage scenario, mm-hmm. I haven't been there, so yeah, I don't know. Just had. But I've just had a talk with my friend. So alikuwa anasema that we ladies, we like to like see ourselves more highly than you know. Yeah, in a marriage, I know. I don't know. I'm just saying. Yeah. Mm. Maybe you have to consider feelings both ways. You want to be treated this way. Mm-hmm. I want you to bring me flowers, chocolates, and all that. Mm-hmm. But how am I treating this guy? Yeah, this guy. He's the father to my kids. Mm-hmm. So, mimi kama dem, maybe sina job, niko kwa hao, umse anaendanga daily, nje, anafanya kazi, akirudi, mm-hmm. uko na attitude, umerudi. Utaki kumchemshia food, utaki kumpikia, we umesumbuliwa na watu kwa nyumba the whole day, bado unaanza kumpigia kelele, umse ametoka nje, utafuta. Mm-hmm. Ndena anakama, anasema, we unataka ni kutreat viflani, na mimi venye unani treat, ata yendani na... Mm-hmm. Venye unataka ni kutreat. So wanaume wengine wakiamua ni kutoroka, wataki kukua fathers, ni venye pia sisi tunawatreat. So huyo beshte yangu alikuwa ananiambia ndio yeye ifike mahali anashughulikia tu watoi na ignore dem, mm. ni juu ya hizo tabia. Amefika hata hajasalimiwa. Oh, sijui nini hey, kelele unafanya mzee. Anapata. So for me fathers wenye naweza celebrate ni kuvumilia, because most men don't like talk their feelings out loud. Yeah, sure. For you to see a guy crying talking to you, manzi ujue tu. So wengine wao wana crocodile tears, but kuna tu mwanaume mwingine. Wenye wako genuine. So men kutoa feelings zao na kuambia tu fact ni ngumu. So sisi wanawake pia tujaribu. Let's try. And celebrate them the way they celebrate us. Imagine Father's Day, a man coming na maua. Chocolate. No, that's Women's Day. Then nasema sasa sisi pia the way we want. Huyo boy alikuwa ananiambia venye anataka who dem anataka treatiwe. Yeye mbona hata uniletee tie, hata jaitisha kitu tie. Socks, vest, kiatu, yani hata moja, hata perfume, deodorant. Ndio maana tuko kwa nyumba. Ingekuwa Mother's Day. Ah, isaidi. Musini crucify. Mara au ungekuwa unangangana mazimu. But me I'm celebrating men, manze, mwanaume. For me, I've seen my dad akiva kiatu like moja manzini. For like a whole year. Ndiyo mimi nipate kiatu ya kwenda shule, mimi nipate nguo. Yani I be a lady that I, you know, dads sacrifice a lot. Yeah, they do. So mem gift. Mpesa. That's amazing. So it's amazing to have this. Okay, according to me, dads. Venye tu tunajua. Most of our moms wanasema kuna historia yangu ni yangu, yako ni yetu. So unapata manzee mzae yako overloaded. Mzae, men are the only people utapata mtu anavaa nguo moja Monday to Monday. Lakini women will always change. Even siku moja anavaa hata tatu. I celebrate because of this thing ya yangu ni yangu, yetu yako ni yetu. So manzee unapata jamaa anapiga shughuli. Hata ukiangalia machama mingi, wanaume ndio na maarifa ya chama mingi. Aona chama, utakuwa naje na chama na uko na majukumu 1000, uko na rent na kunini hapa, uko na school fees, bado unang'ang'ana na pia wewe usave, chakula ushago, kuna manze, chocho yako, sijui nani. So wanaume tuna go through a lot. That's why unapata wanaume kupatikana kwa chama is very difficult. That's true. So nimeona wanze tumekuna nimeona organization kadhaa watu wanakama hapo wanaleta wanaume pamoja kwa kwa chama. Kuna chama ingine hadi nilitoroka. Jumanze niliitwa tunataka kuanzisha chama ya wanaume, then I was like nikakuja nikapata wazae wenye waliitwa kwa hiyo chama. So wakaanza kufunzana. So wazae wakaanza kupea ma advice nini manze. Kama uko ready kuoa manze. Wengine hadi wanawa discourage usioe. Wajana demote kwa huko wenye. So wanaume wako na vitu mingi, we need to celebrate these fathers. But hata wanawake wenye wame play the father. Father. So that's what father. Yeah, so women, but wacha ni kujata ati women celebrate a lot. They celebrate a lot because they play a lot. The biggest role, I think. Maybe in the generation yetu sijui. Don't ask mazin, as much, okay, everybody has a role. Nugget. And each role, if you are doing it, your role perfectly, then you need to be celebrated. Mm.
See at the last day, it's something we want to compare. I'm not going to be able to do it. Lazima afanye huku na lazima zitoshane orders kutakuwa na hatuwezi compare hiyo generation yao na hii yetu ya sai. You can't how walikuwa open utaleta utaenda mfaki wapi kwa bush si ulikuwa mlete tu hao tu hata mdio ndio hiyo so sisi sai generation yetu mtu kidogo melala chichichi simu anataka kutafuta aone una text mtu mwingine babe hata maybe ni babe tu kwa kumsalimia hi babe ikuwe ni vita lakini kitambo unamkuta hivi kwa barabara unamuongelesha unabeba kwa bike as long as sasa that's why unapata the those fathers wa kitambo walikuwa na wanaweza ku provide vizuri without nini jua najua nikipiga shughuli nikienda kununua shuge nitanunua maybe 2 kg 1 kg for this woman the other kg for the other woman na watatu. Lakini sasa watatu pia naongelea mwenye ako na wawili but lakini sasa squeeze unapata mwingine anapewa more than nini jua meficha wewe utaki kunini na uki realize eh hey, wanawake wa squeeze hawataki story ya polygamy and but do you wachana na wanawake fathers do you unataka kukua na nini wengi wewe according to you unataka dem according to me siwezi taka juu kulingana na vitu tumepitia pia kwa hiyo familia ya polygamy siwezi taka lakini unapata kuna scenario yenye ina force mwanaume akue ina polygamy unaweza pata maybe ameoa bibi mmoja na huyo bibi mmoja maybe unapata ako na maisha zake hizi za and this man anataka mtoi so that has happened to me. Yeah, it's a true story. Let me just tell you. So unapata huyo mko wangu ali go ahead aka or another wife. Na by the time alikuwa na another wife walielewana na bibi yake. Akamwambia, "Eh, now blah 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 we need to." So when alioa another wife akamleta sasa officially hapo ndio bibi sasa akaanza chuki. Asa niongeleshwa. Akalia mpaka alileta hadi nyumbani wakakaribishwa vizuri nini akajifanya wamepikiwa vizuri nao bla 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 mtoi sasa hivyo chuki kuna tu kaende kachuki kanakuja sasa juu mwanamume anapatia na attention sio napata this moja zii si kupeana na attention na jealous sio napata ile tu unapata huyu anataka mimi nilale tu huku ule mwingine pia kuna ika pride mimi sasa ndio mama mtoto kuna mimi kuna ule huyu I'm the first wife nao na mimi nafanyika attention mzee alafu kuna huyu mimi ndio niko na mtoto mimi ndio nimemzalia baby boy so hao watu wote wako na kiburi remember wanakuja wana fight this guy anashikwa na stress yenye hata saa zingine huwezi enda job sasa leta watatu ni stress tu kila saa ni quarrel nataka kuweka pamoja na talking of stress still on the fathers how do you think our fathers dealt with the mental part like walikuwa na deal aje juu au si nikawa pia walikuwa wanakapitia si ndio but of course do you think our fathers had that kind of stress